Ujambo, ujambo, Okero. How are you? Uko namna gani bana? I'm good. Uko salama? Yeah, I'm good. And you? Oh, mimi niko salama, ni sina kama neno. Yeah, so sasa come to see. Oh, umekuja kuona? Yeah. Oh, umekuja kuona? Yeah. Oh, sasa my friend eh. Uh-huh. Ido ile rad ile shamba ni kwa kuambia. Uh-huh. Unaona na ni 8 million peke yake. Unajua tukua tushogea bei. Hey, 8 million is too much of money and I cannot account that. Wewe acha maneno yako my friend. Unajua ishaba? Inaanzia pale. Unaona pale? Inaanzia pale. Inaenda mpaka huko. Unaona huko mwisho? Sasa unasema 8 million pesa mingi my friend? Yeah, of course. Pesa kidogo sana. Unajua? Let me tell you one thing. Eh. This land is so dry. No, acha maneno yako kusema dry. Yeah. Unajua this is the next Naivasha. 2030 hii ndio Naivasha nyingine. Utakuwa unasikia masubaru hapa vroom. Eh? Masubaru hapa na unasema my friend in fact nafuata kukufanyia double hiyo. This is a prime property. Yes. No. Sir, let me tell you. Okay, pole. Kuna askari anaezasikia. Okay, pole. Okay then. So I can give you a deposit. Oh, hebu mkuu unajua kuna mtu fulani hapa tunahitaji askari, si askari ngovu unafikiria mtu fulani eh, but hii ni marisafi. Marisafi unataka mutaki. Biashara ya kumalizika. Unataka mutaki. Let me give you a deposit. Oh, uko na pesa? Rata tu watu. Rata tu. Why don't do that. Please. Don't do that, please. Mazee guys, subscribe to my YouTube channel. Subscribe Polseco. Male hapo, male safi. Subscribe. Luo 89. Subscribe Polseco pale YouTube. Subscribe.